Nyosha mambo. Walianza mzee mashindano. Atakayefika wa kwanza kule mbele basi yeye ndo mshindi. Yeye ndo mwanamo wa kweli. Maona mambo haya. Baba la baba ikawa ni shughuli. Wanaume katika duzi. Eh bwana. Takiwa mtu afike mbele pale. Sei. Mamba anakimbia. Alo. Na mkolongoto hatari. Sei. Alo. Kichapo kinatembea. Kila mtu akitaka yao mshindi. Alo, Raj. Tizama mambo haya. Watu ni mbele kwa mbele. Ehe. Kimbia. Nikukacha. Ehe bwana. Kichapo kinatembea. Ehe. Kamate mkamate. Ehe bwana. Watu walitupwa mbali. Safi hiyo. Hiyo nimeipenda. Kuda deki. Abo. Se, ni mtifuano hatari. Halo. Mwanangu ni Kisanga. Dozi natembea si mchezo. Hei bwana. Huyo ndo Raj. Mambo yake ni shida. I'm coming home. I'm coming home. Tell the world I'm... Attacks, lung disorders and other deadly diseases. The characters shown in this film or program do not support the... Back of... Basi kama kawaida hii hapa ni kitu kipya kabisa. Haya kutoka promotion. Wakali kwanza production. Lakini kabla tujasonga mbele tupate tangazo. Kitu naita Yatayu. Hii hapa. Haya ni yale mavitu ya hatari kutoka Tanzania Dar es Salaam. Yaani ni wewe tu. Naam, basi hii ni Kinta Kunta Studio. Eh, inapatikana Dar es Salaam. Lakini pia hata mikoani pia unaweza kukuta. Habari ya Kinta Kunta. Mwanza kule kwa FM Movie Star Dar es Salaam Kariakoo. Ndiko unakoweza kupata huduma zetu kwa wale wakazi wa mikoani. Basi unaweza kujipatia huduma zilizo makini kutoka Kinta Kunta Studio. Tunauza CD za jumla rejareja pale Kariakoo bila wasiwasi wote. Yaani wafika tu tunatengeneza CD tu ya kwanza hadi mwisho, na maana tunatengeneza cover, tunabani na mambo mengine yote unayapata pale bila wasiwasi. Ni habari ya Kinta Kunta Studio, KKS, ndani ya Tanzania Dar es Salaam. Lakini pia usijoka wasawa wakali kibao, yuko Big Boss Bangata, anakuambia popote ulipo ndani ya Tanzania, basi jua KK Studio inazidi kutikisa. Yani wewe tunazo kapige kwa namba hizo za simu, bila shaka yote, ukajipatia huduma zetu pasina shaka. Mavitu kama haya, ni Kinta Kunta Studio pekee, unazo kajipatia vigongo vikali kama hivi. Naam, zile picha za kotoza maana, basi unazo kazipata Kinta Kunta Studio, bila shaka yote. Siri zote za ukweli, wefika tu katika studio zetu, utapata bila shaka yote. Dar es Salaam Kariakoo mtaa Likoma na Magira, ndiko tunakupatikana Bablai. Yani ni wewe tu na Kinta Kunta Studio, wewe tu. Zenani ni noma. Basi tunasonga mbele na kitu hiki hapa wanaita Jatayu. Hii hapa mwaka 2018 mavitu mapya. Ni picha kali kabisa, lakini pia tuko na mkali wangu pia, wanamuita Malingumu Video Library kutoka Sengerema, bila kumsahau Home Video Library kutoka kule chama la wanangu wa ukweli kule pande za Sengerema. Alichoma kutoka pande za Itabagumba naye akituwakilisha katika vigongo, bila kumsahau Joseph Tarimo, wote kwa pamoja wakizidi kuwasha moto ndani ya Tanzania. Yani ni moto bati mwanzo mwisho bila shaka yote. Yes. Naam, basi wanasema uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako kama jinsi inavyoonekana. Usisogelee wala kuivuta sigara, kwani inaweza kukuletea madhara zaidi. Wewe tu twende sawa na ngoma hii hapa Bablai. Kitu anaitaja tayo mwaka 2018
ni mfululizo wa vile vitu vigongo vikali ambavyo tuko katika ziara. Kwa hiyo vinapatikana WPS bila shaka yote. Niko na vijana wa nguvu, pia ma DJ wa kali, tukiwa na Young Mafi sambamba kabisa na City Boy, bila kumsahau Sambo original. Hii hapa ni kigongo kikali na kinaanza namna hiyo. Basi wanasema huko Hyderabad katika nchi ya India. Nchi hii ilikuwa imegawanyika katika maeneo mbalimbali ambako wanaita Kayamog. Moja hapo kati ya sehemu ambazo zilikuwa zinaogopeka ni katika misitu fulani inaitwa Jatayu. Hii hapa Jatayu, the rebel within. Naam, ni kile kigongo kikali kutoka wakali kwanza. Kama kawaida ni watu wanaokuletea vitu vinavyoeleweka, vitu vilivyokwenda shule. Leo alikuwepo tajiri mmoja ambaye alikuwa anawamilikisha watu kufanya kazi katika mgodi. Huyu ni mgodi wa kupasua mawe, kutengeneza changarawe, kokoto, alikadhalika sementi. Watu walikuwa kilipwa kiasi kidogo cha pesa, wakina mama wajawazito, wale wasiokuwa na uwezo pia walikwenda katika mgodi huko kwa ajili ya kufanya kazi. Hii ilikuwa ni katika namna ya kuweza kujipatia riziki, maisha yaweze kusonga mbele. Lakini mtu huyu alipokuwa anakuja kukagua katika kazi zake, ni mtu ambaye alikuwa akiheshimika, alikuwa anataka kuona watu wanapiga kazi kwa kwenda mbele. Sasa ukikuta umekaa kizembezembe, utakachokutana nacho bablai sio kawaida. Watu walikuwa wanapigwa namna hiyo. Mama alimfuata mume wake. Nani anamwambia nakaa bila kazi? Nani anamwambia kuna wakati wa kurelax hapa? Kama tafadhali tunaomba utusamee. Naomba tafadhali utusamee. Piga kisawasawa. Hey. Mlete huyo hapa. Wosi akasema apelekwe. Hey. Mkanyaga. Ambona unachezea pesa yangu sio? Hey, eh? Unachezea pesa yangu? Nakulipa bure. Sasa ukome kabisa pumbavu wewe. Nakupa mshahara ili ufanye kazi. Pigwa. Anasema tafadhali usiendelee kumpiga mume wangu. Naomba tafadhali mwache tu hivyo hivyo. Tusamehe tutakaa tukarudia tena. Haya. Leo alikuja bwana mmoja ambaye pia ni mmoja kati ya watu walikuwa wakishirikiana na mzee huyo anamuita Rangul. Auda. Vipi ase? Hawa jinga vipi hawa? Hawa kwanza ametoka kwenye kazi yangu amekuja kukimbilia huku. Mbavu kabisa. Se, alimpiga. Kamata na mwanamke huyo. Unasema nini? Alikula kofi. Mama akapigwa moja bila. Pale pale na uchungu kujifungua. Ee bwana. Na alikuwa na mimba kubwa tu. Halo. Basi hayo ni mambo yalikuwa kitokea katika nchi ya India, watu kule Hyderabad ndani ya misitu. Miaka ikapita, siku nazo zikaenda. Maisha watu hao yakawa bado ni ya kutawaliwa. Waliishi kwenye misitu minene, miaka nenda miaka rudi. Lakini miaka ilivyokuwa inazidi kusonga, maendeleo yakapatikana katika ule mji, watu wakastaarabika, ila wao wakawa wanazidi kusogezwa na kuenda msituni zaidi. Yaani siku zilivyokuwa zikizidi kwenda na mji unavyozidi kutanuka, basi na wao walikuwa kizidi kusogezwa msituni zaidi, ili wasiweze kuwa sawa kabisa na matajiri waliopo katika mji wa Hyderabad. Kitu wanaita Jatayu. Hii hapa, kumbuka tuko na WPS bila kumsahau Big Boss Bangata pande za Singidani, wote tukiwakilisha sambamba kabisa kuletea vigongo vile vikali vya ukweli, vile vikumi za maana. Basi watu hao pamoja na shida nyingi walizokuwa nazo, kila siku walijaribu kutafuta jinsi ya kujikwamua na nani ambaye ataweza kuwasaidia kuwatoa katika hali ya mateso na shida nyingi ambazo zimekuwa zikiwakabili mara kwa mara. Shit, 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 shit
Basi siku moja kuna mama mmoja alikuwa anatoka kokota kuni. Alifika katika mpaka mmoja. Tukano. Anasema jamani nimechoka kweli kweli. Sijui hata niende wapi mara. Akasikia sauti ya mtoto akilia. Ah. Ah, kabidi asogee kwenda kutizama. Ni nani? Huyu mtoto nani kamwacha hapo? Ah. Shangaa sana. Mtoto mdogo analia. Katizama huko na kule, nani kamwacha mtoto hapa? Mama ikabidi aende akatizame. Ayo. Vipi mtoto? Nani kakuacha hapa? Jamani nani anamwacha mtoto mdogo kama huyu maeneo haya? Eh, tena porini. Vipi mama yako yuko wapi? Jamani kuna mtoto mwenye mtoto? Eh. Kaita. Akuona mtoto ambaye alijitokeza. Jamani, hakuna mwenye mtoto hapa? Sambanja. Haya, twende. Amka twende. Haya, akamchukua akampeleka nyumbani. Akamwambia kula. Kula chakula mtoto. Mtoto analia tu, anataka wazazi wake. Wazazi wamemwacha hapo. Sasa unalia nini mwanangu, mimi nitakusaidiaje? Kula manake, haya ndio maisha sasa, utafanyeje? Kula mwanangu, kula. Najua una njaa, kula. Mtoto analia. Kula basi. Kula mwanangu, wala usiwe na wasiwasi. Mimi nitakuwa mama yako, kwani kuna tabu gani? Basi mtoto akawa anakula, akimlisha pia na mama, maisha yanaenda. Maona? ದಿಕ್ಕು ದಿಡ್ಡಿಲ್ಲ ಮನೆಗೆ ದೀಪ ಹೊರ್ಸೋದಾದ್ರೂ ಬಂದಿಯಲ್ಲ ಅಷ್ಟೇ ಸಾಕು ತಗೋಕಲ್ಲ ಎಂದಲೇ ಕುಲ ಮೊನಾಂಗು ಪಿಗಿಯ ಮಸೋಸಿ ಬಾಸಿ ಕ್ವೇಲಿ ಕಂಡಲೇ ಕುಲಿಶ್ವ ಬಿಲ ಶಾಕ ಯೋತೆ ಹಾಯ Leo mzee, huyu ndo tajiri, wanamwita Mr. Shankari. Anahudumiwa kweli kweli. Maana kuna mwanamke kaletwa huko. Watu huko walikuwa kiteswa mno na Shankari. Pumbavu nye. Kula hii. Kunywa. Kamba mnataka kunichezea sio? Mnanichezea? Yaudo kar deo kuchukundi jante. Enna. Namati reeti rivaju. Kal ka saago ita nirge. Enna malde. Nanu manchi kal ekto to nini gottilva. Hey. Enna mukha nodiva. Nam daur bolige manchi na manchi. Watu walikuwa kiteseka katika mji. Wengi wakifanya ni watumwa na Mr. Shankari. Asa huyu leo anampigwa petroli. Ana mambo mengi. Tena mara nyingi wanateseka ni mtu na mkewe. Ukishindwa tu kuifanya kazi ya Mr. Shankari, basi mnateketezwa namna hii. Mtoto alikuja akakuta jinsi watu walivyokuwa wakikamatwa. Wewe pumbavu. Nani anakuambia umwagie maji? Mama mwenyewe anafanya kazi hapa. Kaambia sasa utamchomaje mtu akiwa hai? Uone kwamba ni dhambi kwa Mungu. Huwezi kumchoma mtu akiwa hai. Kaambia unajua dhambi wewe? Wewe mpumbavu nini, umetoka hapo wewe? Mama kaona huyu naye atakuja kuuawa. Shankari sio mtu mwema. Kamvuta mtoto akamwambia mwachi, msamee tu. Ni mtoto mdogo, ajui hata anachofanya. Kaambia pumbavu, umemtoa hapo mtoto? Sitaki kuona mtoto anaingilia kazi yangu. Mi napoamua kutoa hukumu yangu, basi mtoto atakui kuipinga. Sawa? Yaani sije nikaona tena kitu cha namna hii. Umesikia? Akamwambia Sardana, peleka mtoto kule ndani. Basi mtoto akachukuliwa, akapelekwa, akafungiwa kwenye chumba kinachonuka mavi. Yaani ikawa ndio mateso yake. Naam. Bado ni utangulizi wa kigongo hiki. Wanaita Jetayu kutoka Wakali Kwanza Production Tanzania. Yaani wewe tu. Haya, leo kulikuwa kuna mkutano wa viongozi wa kiserikali.
Katika mkutano huu watu wengi walikuwa wamekuja pale kwa ajili ya kuangalia nani atakuwa shujaa. Vijana wengi wa mji huu waliandaliwa kwa ajili ya kumuonyesha mheshimiwa kwamba wao ni watu wenye nguvu majasiri ambao wana uwezo kufanya kitu chochote na watu wakaelewa. Maona hiyo. Yende redena mguli ya asema vipi mko tayari. Huyu ni mheshimiwa kiongozi. Yuko na mamilo guli. Mama watoto jatayo udanga kale nidipoto. Vipi mheshimiwa. Hii ni heshima kipekee kabisa. Wanaume walianza shughuli yao ili wamuonyeshe yule kiongozi kwamba wako vizuri. Ni watu wa kijiji hiki ambacho wako nyuma sana kimaendeleo. Maona hiyo. Wow. Sei, maana anakuja mtaalamu. Ehe. Huyo ndio star wa movie yetu. Kudadeki. Wanamuita Raj. Ah, mama akampenda huyo mtu manake alionekana amekaa zaidi kimichezo na nini. Si unajua tena mambo haya. Hey bwana. Sei. Ni wanaume waliojishibia. Wanaume wenye nguvu. Wanaume wanaweza kufanya kitu chochote. Umetizama hiyo. Wow. Yo North Side. Anasema da. Hao wanaonekana ni watu wako vizuri. Onyesha mambo. Walianza mzee mashindano. Atakayefika wa kwanza kule mbele basi yeye ndio mshindi. Yeye ndio mwanamume wa kweli. Maona mambo haya. Baba la baba ikawa ni shughuli. Wanaume katika duzi. Eh bwana. Takiwa mtu afike mbele pale. Sei. Mamba anakimbia. Alo. Na mkolongoto hatari. Sei. Alo. Kichapo kinatembea. Kila mtu akitaka yao mshindi. Alo Raj. Tizama mambo haya. Watu ni mbele kwa mbele. Ehe. Kimbia. Ni kukacha. Ehe bwana. Kichapo kinatembea. Ehe. Kamate mkamate. Ehe bwana. Watu walitupwa mbali. Safi hiyo. Hiyo nimeipenda. Kudadeki. Abo. Se, ni mtifuano hatari. Halo. Mwanangu ni Kisanga. Dozi inatembea si mchezo. Hey bwana. Huyo ndo Raj. Mambo yake ni shida. Mzee anafurahia. Kichapo kinatembea. Cheki mambo haya. Oh yeah you. Aha. Twende sawa. Ngora. Agamba gora. Mbona? Wanaume washoka hawa. Wanaonyeshana uwezo. Eh bwana. Ni shule pevu. Che. Walpa yura. Yegino drifte niwasidana. Anasema nimeona. Nimeona watu wanavyonyoshana. Zee mwenyewe karizika. Jinsi watu wanavyotembezwa kichapo. Abo. Mtu mmoja kama jeshi la watu milioni. Che. Cheki mambo haya. Dozi inatembea. Ehe. Twende sawa. Iyo. Che. Alimbonyeza. Kampeleka juu kwa juu. Alo. Twende. Kamata. Alo. Dozi inatembea. Che. Che. Abo. Apewa na kitu cha moto. Hey bwana.
simama juu, twende sawa. Korongoto anatembea. Dozi, watu walimkubali. Mwanamume mmoja na watu kama 30 hivi. Hebu bwana, ukamweka gati. Akamatiki mzee. Anateleza kama kambare. Hapo. Twende sawa. Anasema da, ujamani jembe huyu. Huyu ni jembe huyu. Pirota man. Hakini usita kataba. Nor tairo. Nani goli. Anasema wakati wote. Sisi tunapenda kuona watu mashujaa kama hawa. Mji una sifa. Alo. Mtupa juu namna hiyo. Wakajua tayari biashara yake imeisha. Babako anageuka juu kwa juu mzee nani? Awe. Ila anashuka. Akashuka nao. Se, Mungu wangu, watu ni mtafutana. Ehe. Se, shuli. Mzee Amin. Se, watu wanapekechwa. Abo. Juu kwa juu. Se. Dozi. Ehe. Na binti alifurahi kweli kumuona mwanamume jinsi alivyokuwa akipambana. Yuko na babake. Alo, twende sawa. Se. Abo. Watu ni shuli. Bado ni kimbembe mzee baba. Aha. Gora. Mona. Wanaume shuli wanaipata. Ready just for that. Ha? Kambia tulia. Bado hujaona show. Mzee alitaka kuona vitu zaidi. Ha? Kante kidogo. Pige na kitete hapo. Wow. Se. Lwa mwaga. Kuda deki. Bado ni issue. Hey bwana. Aha. Nina car kwaan gal ur handi gal par kaisel bi tu ullada kya hua? Mzee anafurahi kweli kweli. Akiona watu wanavyotembea kwenye maji kama samaki. Kwenye tope kama kambare. Haya anakwenda kuwahi pale. Hapa ndipo litakuwa mtu afike na achomwe hiyo rungu kubwa. Staff hiyo na kupeleka kwa mheshimiwa. Kuonyesha kwamba wao ni mashujaa. Kamkabidhi mzee nani? Bhaprema gana. Anasema mfanya vizuri sana. Hadi na todo. Wewe ndio shujaa. Ulisi. Nimependa jinsi unavyopigana. Parde. Mwanamume wa kweli. Nina nani gauda? Anasema nakupa heshima kipekee kabisa. Nini kayaga? Lakini ni mtumwa hana heshima yote. Mtumwa hata afanye nini? Hana heshima yote. Haya, avalishwa bangili ya heshima kuonyesha kwamba yeye yuko vizuri. Haya nenda zako. Ndio kitu alichopewa hajapewa hata 100. Basi watu wakambeba juu kwa juu. Furahia mambo alifanya mtaalamia. Mzee anasema nda kweli hapa kijijini kuna watu. Mimi mwenyewe nimekubali. Gajinge. Wanamuita Gajinge. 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 Hai. Gajinge. Hai. Gajinge. Gajinge. Hai. Gajaga. Anasema jamaa amefanya vizuri. Sasa inabidi tumwimbie tufurahi. Wote kambaye. Unataka tufurahi nini? Mama alikuja Gaura. Mwanangu da. Kweli leo umeweza kufanya vitu vizuri. Amba huyu ndio mwanamume sasa hivi. Watu wote wamekula dozi ya kueleweka. Andale. Eh. Kelele bunda tala atete. Yalro attack share kunudre. Kawapiga wote yani. Hakuna mtu hajatembezwa kichapo. Haya. Mama akamvuta. Ah dudira jat. Hasa mwanangu umewezaje kuwapiga watu wote? Tama. Yaani inabidi njivune na kuwa na mtoto kama wewe. Mama. Yaani nimefurahi sana. Msige. Eh? Basi hapo hang martare. Nimefurahi mno. Kanali kansi rakila. Wewe ndo tukae ni beba. Maana markonda. Sawa mwanangu. Ite. Ile na mi. Wala usio na wasiwasi. Iko kan. Wewe ndo shujaa. Nina maata ndre. Kamba mama ushujaa ambao una kitu. Takila. Eh? Watara. Sisi hatutumia hata akili. Hivi tutafanikiwa lini? Kila siku ni maisha ya taabu tu. Taita. Kaambia wala utaki kuuliza maswali.
kwa sababu huwezi kujua nini kitatokea. Anasema mimi siwezi kuishi maisha haya. Nataka sasa hivi tubadilike. Kama ni ushujaa tu ni mashujaa kwa ajili ya kutafuta hela. Ila mama alimkubali tu akamwambia angalia mwanangu. Usije ukafanya vitu ambavyo vitakuja kuletea tabu. Ila naamini wewe ni jembe langu. Basi mzee mkubwa azunguka kwenye kijiji chao. Maona Legerwa, manedulwa. Ase vipi wewe? Unanifuata hapa kambi mnaenda kutafuta asali. Ngoridre. Asali. Parwa bagito. Adre ni nole kirtaitara gaali telkondodre. Na nin samu keng barakadito. Angalia sana hiki unachokifanya. Ndio mjika marle. Wala hata usijali. Anbodito, hata unkamete. Yenodo. Ade bala. Sasa mtoto anamkubali. Maona eh? Da. Anasema Mungu wangu leo sijui nitapata nini. Tazama huko na kule mtoto bado yuko. Umenifuata tu tena? Eh? Kaambia hapana. Kaarande lindo bartave. Nini unataka sasa? Mimi nimekuambia mimi na shughuli zangu. Eh? Halo. Sasa wacha anze kukimbizana. Ndani ya msitu. Dogo naye amekomaa bala. Haya. Wamefika wa kwanza. Dogo anakimbia huyo. Yango. Amba simona. Mimi bana ndio mwenyewe. Ambaye nimekukubali lakini. Kimbia wewe ndio mwenyewe. Mbatinela le. Haya, kwa hiyo sasa tunafanyaje? Mimi hao kadanja asko mrtai to. Ha? Angor nini wale tella sulla. Aya nina. Simba huyo. Aha. Paka nyumbani. Mama ga? Vipi? Adeya jaya. Gaudelro ivattu unmeno ela tilu. Kamba unajua lazima tuje tukuangalie mtu kama wewe. Kamba siku zote hizo hata ujaje huko. Hapana, mimi siwezi kusaidia kitu bana. Huyu ni kama kasisi, yani ni kama mtu wa dini kwenye mji wao. Kwa hiyo alikuwa anapewa heshima kipekee sana. Na anaishi kwenye msitu katikati. Alitoa dawa kwa watu na nini? Ndio shughuli yake. Sasa dogo anasema da. Wakati mwingine bana tunakimbia tu bure. Haa? Na maintingu nga puta. Mba mwache bana uki chwake so nzuru, suna mwelewa. Ayu jete jatkayu banna nga itbudo. Najua utakuja kuwa shujaa jatayu. Bekala? Una jaya. Nyala kubara andro ya. Uyo amna kitu uyu. Sanjaya kutu wakule, goro mnes. Anaitwa Sanjaya. Jaya. Okay, sasa oe mpe kile anachokitaka. Kolo ne tadbe kaitade. Chalagi. Anasema da, nye watoto wa shenzi kweli ngoja. Taftia dawa. Ambazo zinawastahili. Yudhrage tinna khelo anim gaudenge. Unajua kwa leo sina dawa nzuri. Lakini hizi utakapozitumia zitakusaidia sana. Haita jaya. Ndio chacha, haina shida. Kamwambie chukua. Mwekea kwenye nguo pale. Eh, wataenda kutumia. Ni mtu ambaye anawasaidia sana pale kijijini. Haya, karudi nyumbani. Nakutini. Sawa, tulia. Unaenda wapi sana huko? Mara kagongana na mrembo. Mama yangu. Mrembo sangapa jamwaga kila kitu chini. Babako na amefika kifuani. Anaishiki hapa kwenye nyumba kubwa. Sasa wewe mambo gani unakwenda hata uangali juu? Eh, macho juu tu. Yeloko matija. Wewe unatembea tu kama kipofu kamba na wewe pia utembee kama tembea kama mtu unayeona basi. No? Yawakalawa. Eh? Yena ndio bosi. Na maana hujaniona? Ana kamba sasa kwani na wewe pia ulitakiwa uniangalie? Wote tuna macho. Tumegongana bahati mbaya. Unapenda Robert niende? Nini? Ondoka sasa hapa. Pita zako hivi. Binti amechukia kweli. Amemwambukiza harufu mbaya. Mtoto mdosi. Haya, mpelekea mzee dawa. Mzee sasa hivi anamwaga tu miguu na nini. Sasa inabidi ndiko sarthka. Anakula sana nyama kwa hiyo gauti. Kwa sana. Ajaya lora. Kamkorogea kambe bana nimeambiwa kupatie dawa utakuwa ukitumia mchana na usiku. Ni mtumwa kwenye nyumba hii miaka yote. Kanto. Vipi? Entra sato. Alafu mbona uko hivyo? Kanto dele. Yaani kila siku ni kufunga tu mikono yake. Asardarang. Haya, ondoka zako endelea na shughuli zako. Zia kaendelea kutumia dawa yake. Mr. Shankar. Wow. Sasa akamfuata binti. Kichika. Kichika. Ajua huyu leo jana mimi nimkomeshe. Kamsukuma naye. Kamlalia vile vile kama alivomlalia. Eh? Wewe usinilalia na mimi nikulalia usikie. Ale? Eh?
Basi ukilala hivi mimi napenda hata ulale mpaka mwakani. Bona raha tu burudani. Na ee sarsu. Naan kannit mele mugitu. Aa tilad bro. Tilad mele dami haktor mele bidod yake? Yavo, ninu bike. Ha ya. Aniye bike bidodu ne. Ha? Una unasemaje? Niriendra bavi antia. Wewe unajifanya mjanja sio? Niambie mimi hapa ta ulale mwaka mwaka mzima hakuna taabu. Go stay. Ha? Ndre. Ondoka bana hapa. Haya. Gori. Haya, hata wakati wa kula wao vyakula vyao wapewagi hata, yani kama vile wafungwa. Kaa vizuri basi. Ah. Salim kumbuka mama yake. Unakula tu? Mama yako amekula. Kusanya kile chakula, kaweka kwenye shuka yake. Atapeleka huko anakojua. Pelekee mazeri. Inawezekana na ajala. Nindko. Vipi unaenda wapi? Nini? Niale dr jawabdari nando. Kuna kazi ya kwenda kufanya, sawa? Unataka bara jasi. Kazi gani tena? Hiyo man. Kambo shika. Katilla. Shika nguo hizi. Nenda. Kaeka chakula pale. Ah. Sasa kaenda funua ni nini hizo? Binti kamletea nini? Magari sasa. Basi akachukua lediko na nini? Gana. Ah, kapeleka kule kwa mama. Bara. Mama na mdogo wake wa kike. Aku. Se. Ujile. Hey. Ah, wewe unakimbilia nyama tu. Nda. Toto mpumbavu una hata adabu. Eh. Wewe si ushakula kule? Ndio. Eh, sasa huyu ananzuia nisile kwa nini? Tabu. Eh? Lep. Mlaku tu. Ambe basi kaa na wewe mbona unakuwa hivyo Sanjay? Hoksa mada na mada. Na wewe mzuie bana mtoto kambia mwache mimi namjua tabia yake. Haya. Inabidi kumbembeleza. Ni maisha ya furaha pamoja na kwamba wao ni maskini. Wanaishi kwa raha zao bila hata wasiwasi. Ukipata kile chakula cha kuokota, chakula cha shikamo baba, ndio hivyo maisha yanaenda. Umeona? Hai tu hai tu nini nini to beda. Mundu dikku bala beda. Dinga vanda vanda bibara. Ille endu gorega beda. Irivu tenna kali beda. Go back.
Mr. Shankar. Yuko nyumbani kwake. Hali yake sio nzuri sana na umwa unajua umri nao umeshaenda sana. Dani? Dani? Sikana barta ya tu. Vipi? Mbona leo sijakuona hebu nigeuze. Yaani mpaka kumgeuza au kumteremsha lazima mbebe hawezi kutembea. Hali yake ilikuwa inazidi kudhoofika siku hadi siku. Anamhudumia, anampeleka chooni, anamfanyia kila kitu. Mwezi na Martini. Moto na manchatu na kwa ratu na mpuntagiri. We, ngoja mimi najisaidia bana. Ratri haga kaya daitu. Haya, katandika shuka. Mweka fresh. Leo. Alale. Abba ke dudda akla beko. Abba andrienu. Baadu bunde. Kanta porti kudiyadu, wate tumba unnadu. Hani ndugu. Shankari pamoja na huyu mwamba anamuita Mr. Pande. Ate elwana? Anasema, najua. Sanda kaba marogri. So, katika mji huu natakuwa uelewe. Na anawatumikia wote. Yao. Masikia. Ku tala tala antar nerka mandiro na. Kile nachokwambia mimi, unatakuwa kifanyi. Sawa. Iba. Akisha huduma zote, amesha msafisha mzee. Murdhan baalo mura batta aktaite nepirli. Sitaki kuona mtoto anakwenda kinyume na kazi yangu, sawa? Agambaye na tabu mzee. Kabili jamaa atoke zake. Mzee mkubwa anapiga figi yake ana hata wasiwasi. Mara leo kakutana tena na binti akamvuta. Kafunga na mlango. Eh? Kama unataka nini? Nea. Ah, sinataka ule mchezo. Eh, ule mchezo wa kuangushana ule mimi naupenda kweli. Yaani uliniangusha na mimi nikakuangusha. Sasa na mimi nataka nikushinde kwa kukuangusha. Ali, avasne. Eh? Nisikie sauti yako. Nani? Alafu sijui nikwambieje. Iprapan. Eh? Sinajua tena. We, kaa mbali na mimi. Nataka kunizoea. Kaa mbali na mimi bana. Benki kwa mwadagwa. Nataka kuniletea balaa eh. Amen. We mtoto wa songo alafu uje uniletee shida mie. Amen denke. Ah, mimi nikitaka kitu lazima nipate. Kwa nini nataka nini kwangu? Ali. Si ni kuangusha angusha. Uni hengi Rebecca ntanu. Eh, nataka ni kuangusha angusha. Mir dio, ye nakte denda gota. Au amini nini? Mbaya binti. Kambali na mimi usinzoe. Ulinu gali pala beka. Kwanza sijapenda siku ile umeniangukia. Ni mabaka. Haya, shika na hizi peleka. Idina na nini kodi? Shika. Idine hakbeko, tilita? Haa, shika. Shangao binti nini? Kuna mambo mengine anaenda kibabe lakini ndo hivo. Haa, kule kijijini leo. Kulikuwa kuna sherehe ya hangama. Hii ni sherehe ambayo Wahindi huwa wanaifanya kila mwisho wa mwaka. Yaani kwa mwaka hii sherehe huwa inafanyika mara moja. Wanakwenda kwenye zile sehemu zao za kuabudia. Na huko wamebeba zile sanamu zao za kindi ambazo wao wanaziabudu wanadai ndo miungu yao. Iko miungu zaidi ya milioni 3 na ushenzi. Wow. Hey, vipi? Yeni makkal ge? Ni nini unafanya leo? Nge? Eh? Yedra kwa ndole? Kamba niko na mungu wangu hapa, sunaona? Eh? Haa. Haa. Sasa u mungu vipi uyu? Ange? Leo mbona tatuoni kama kuna furaha sana. Ndiko? Eh? Nakuuliza? Tana. Kuna nini? Sayaru unime. Kamba mimi niko tayari kwa lolote. Oga me. Sawa? Haa. Bandre. Tawe sami. Oi! Oi! Eh? Bande kanarka. Kamba ulikoje leo? Nam. Eh? Kita. Meona lakini tabia yake ilivyo mbaya. Nani idhi kumari? Haki ya Mungu huyu ajui kwamba si ndo maraji kumari wenyewe. Haya, walifika sehemu ambako walitakiwa kuweka ile Mungu yao. Sasa binti huyo anamwangalia. Baada ikaendelea. Wanaabudu pale. Kila mtu kwa nafasi yake mamake. Pamoja na binti wako hapa. Unja na nazi. Yap. Sasa leo.
wakishatoka toka huku kwenye ibada kuna vyakula vinapikwa pia. Najua watu wa huku walikuwa wakipata faida kubwa sana, matajiri, kwa ajili ile biashara kusaga kokoto na nini. Kwa hiyo wana wafanyakazi wengi sana, lakini inapofika mwisho wa mwaka wanafanyiwa ka sherehe. Sherehe ya vyakula ilipikwa nini? Binti alikuja baada ya kumuona Raja. Anasema saa, kwani kuna nini? Acha si tuende bana. Binti akamwambia anakuja hapa. Kamba, kumbe ni wewe? Ngoja nije. Nilikuwa sitaki kuja lakini inabidi nije. Wewe unasemaje? Nodre dot manisha anaskolodilla. Sipendi uje hapa. Kwanza tabia yako ni mbaya. Tabia yangu mbaya vipi kwani nakojua kitandani? Kamba bora hata naikojua kitandani. Tabia unakunya kabisa. Nani sonda kaje kentia? Adengenta. Sikiliza. Wewe binti mimi naona kuna kitu alimpiga bumping kwanza kwenye maji. Halo. Sasa si sura yote inaonekana. Ndodole. Mtoto wewe. Ah, kucheki hivi. Ni gale kama mrembo mtoto wa Sonko. Anajifanya kama ni aje. Ehe. Ala, kumbe ni wewe. Mtoto mzuri. Ile rangi yote imeisha. Yeye alikuwa anajua ni ka black America huko kametokea huko India, India black India. Eh? Nge. Kuna nini? Endelea na shule. Unashangaa shangaa nini, hujawahi kuona wanawake nini? Si tuko tunapika hapa. Ah, jamaa amepiga ile lipeko silo. Binti akachukua kindoo cha maji. Anaenda kuchota maji. Jamaa akamfuata huko. Na maana tayari dalili za mapenzi ziko kati yao. Eh, hamna noma. Unajua tena. Hata ndege angane na mpenzi wake. Eh. Jamaa akakaa kwenye ndoa akawa anamwangalia. Ah, mtoto mzuri wewe. Sijui inakuaje, binti kabidi anawa kabisa. Kama sio kuoga nusu passport size wanaita. Mcheki chali. Eh? Hey, nini unaniangalia? Mama, kambia nakuangalia mtoto mzuri. Oh no. Eh? Ndengele bella kenge tala. Ah, mai karnata yeno anta. Nortta jana mane. Jamaa anamwangalia tu. Binti akachota maji. Sasa mbona hata ujazi? Naona shangani si uchote maji. Kamba sina kushangaa wewe mtoto mzuri. Angare? Unamshangaa nini mimi na nini? Mkombeda. Kachote maji upelekee watu kule jikoni. Waina noma. Wewe utakuja tu kwa mlango uani. Haya jamaa naye kachota maji akaenda mimina kwenye msosi huko. Mimina sawa na shangaa nini? Akamiminia yote. Ah, sasa mambo gani haya? Leo nitakuua kiamu gani leo? Nitakuua. Hey! Kwa unajivaya mjanja? Haa njoo basi ni kuu. Yani mchezo unanimwagia maji? Yani maji yameingia mpaka chupini, hakuna noma. Kaondoka na washikaji zake. Haa sasa ukafika wakati wa kula. Kama kawaida anakulaga chakula anapakuliwa kwenye mgomba. Jani la mgomba kama ni mchele hivyo hivyo. Wanakulaga wote wamejipanga mahali moja. Leteni huduma huku bana. Maji hajafika nini mara. Kamwagia supu. Mwagesha na supu. Sasa mambo gani tena haya? Wewe ulimwagia maji lakini. Mimi nikikumwagia supu inakuwaje? Sorry. Tu sawa na mwagiaje mwenzako supu? Samahani bahati mbaya. Lala. Ah, wewe kuna kitu nataka. Kwa nini usiwamwagie watu wengine wote? Lala papa. Leta weka supu hapa. Wewe unaangalia macho juu ndo maana. Waona ya leo kali mtoto, vipi umefurahi? Mimi nakupenda hata kama ukinimwagia mahindi. Acha supu. Haya. Hey Ganse. Kamba Ganse. Angi. Hebu niambie. Wewe mchezo gani unaendelea? Na mapekosi yake. Mekufa ameoza. Mze nani? Jina nikumbusha mwaka 47. Wow. Kavua shati. Shati ya maua maua. Bwana. Kamtupia shati. Apo vipi?
Hapo ni aje? Akamtikisia kwanza nyama za kifuani. Mwonaje? Eh? Bari meli takot. Haa, leto basi sabuni ya kufulia. Jamaa naenda oga na peko sivu hivyo. Katoa mkanda, binti anaendelea kufua. Nafua shari sana, nataka aone. Wewe unafuaje? Mbele yangu wewe mjingani? Akamtupia na suruali. Shika na suruali, suruali yenyewe nzito jinsi alafu pekos. Kwa draining benki kodenge, itla ba. Aya, utakao uko kwenye maji mpaka lini? Aa, jamaa amekuja na kimukta. Binti akafunga macho manake. Utakuona manyoka. Ha? Njoo hapa sasa, unaenda wapi? Kwenye maji wote. Mama yangu. Halo. He, sasa ni nini tena hii? Agene na haito dente. Si tumekuja kuchota maji, nye ndo mnafanya vitu gani sasa? Maji hayo ya kula, hayo ndo ya kuogea, hayo ndo ya kupikia. Ondokeni hapa, inawahusu nini? Haya, nawe kwenda huko, nguo zikauke. Kakae kwenye maji mpaka nguo zikauke. Eh, kucheti kucheki hivi jamaa na bonge la chata. Chata ndege. Ah, agawa sana mwogesha. Asema chata nzuri. Alafu una mgongo wa kiume eti. Nilikuwa nikikuonaga na yama shati ya vitambaa. Yaani shati ya maua maua. Ah, kamsukumia kwenye maji. Dazako bana. Binti akakimbia akaacha suru pale pale. Haya, babako inabidi anike nguo yake mpaka ikauke au avae hivyo hivyo. Eh, hey, ndio maana yake. Halo, ni furaha kweli kweli. Si ndio? Mambo ya kula maisha. Yap. Aha.
Hey, Gedga. Gedga, vipi ase? Mbona umekaa hapa? Kamba mwanangu, kuna mtu anamsubiri. Gotelo. Ah, ni ule Gotelo. Orale. Ndoka hapa, inakuhusu nini? Mvisia Gepti. Mimi najua ni mwanamke yule unamvizia hapa, ndio maana hutaki hata kwenda mahali. Kamba wewe umejuaje? Ndamandrale. Ah, twendele bana tuachane naye. Huyu amezidi huyu. Haya. Binti naye. Kaona du? Waje amfuate jamaa manake anaonekana ametulia sana. Ah. Binti ni? Vipi unanisubiria au? Hebu niambie. Ado kambia hata sijui nafanyaje yani sielewi. Tena gugakta dante. Ah, wewe siku hizi bana unazingua. Nini? Najua mambo ya jana yani. Nini jana? Kitu gani kilitokea jana? Nina jambo la kitu. Kambia da. Sijui hata nikwambieje. Yaani moyo wangu unadundia kwako sasa hivi. Kwenda kwa kamfinye pua. Umeshawahi kuona wapi moyo wa mtu unadundia kwa mtu mwingine? Kambia kia Mungu yani sijui ni kuambia je. Yani roho yangu imedundia kwako yani sijui. Sijui hata ni kuambia nini. Lakini da. Geje ganse. Hingi mincho urufko ni. Uendelea na mambo yako bana. Hapa kwangu pati kitu. Sali tukondo. Lakini nakupenda sana unajua Feli. Feli. Bande. Nakuja. Binti. Halo. Matea maga. Najua ni kuambia kitu. Imbe. Sitaki uniambie najua kila kitu. Bajua ya ukweli. Baige kali halu ya. Nin muka ke sagani balia. Nin nalgege kara metta. Nin kaolge jari mulchucha. Hai, nyumbani sasa. Ena agito anta hero. Alla, habdali netkiro anta heredre ya. Binti, akawa na mgombeza. Yani, kama kawaida, sunajua ye bado tu ni mtumwa. Ukivaga ile linguo lako unakuwa unajifanya una nguvu sana. Ile lipekosi lako. Kambea kwani kuna shida gani jamani? Sartuzo. Adike. Chaltale. Chaltale. Wewe ondoka zako usinisogelee bana. Adike. Alafu ukinisogelea mimi nitapiga kelele, sijui nitapiga ukunga gani. Binti akaanza kulia. Ona sasa mbembelezaje mtoto. Anamdekerea. Ajuagi mapenzi huyu. Asa hata ujui kubembeleza. Mwanamke analia hata ujui mbembelezaji. Sasa ni mtoto sasa. Kachukua ile linguo lake. Binti amechukia kweli umeitwa. Baba akamuita. Yaani mwanamume sijui limetoka wapi. Bush lawyer tu. Mwanangu unaitwa. Vipi kusishi huko ndani? Aba twende hivi. Haya kabidi wawai kule kijiji yuko na chali yake ustazi. Kuna nini? Jamaa kaenda mpaka ndichi. Kambia nenda kule. Angalia nini kinaendelea. Tatangeuga maigella arishina. Okay. Kamba ese. Umeona mdogo wetu huyo? Mama. Mbona uko hapa anasema binti ndo ashakuwa hivyo? Ina njiva hanada. Yaani binti sasa hivi ameshapata anapata mchumba. Yana walingo. Sasa mchumba mbona hata tumjui? Ameshakuwa tayari. Ina maana? Yana kadi ninge? Nangalapa. Idi. Anasema wewe sijui ni mshamba wapi. Binti amekuwa kwa hiyo tunamwandaa kwa ajili ya kupata mchumba. Ile kenta metri. Si unajua tena? Hili swala nitakuwa tufikishe pia kwa waheshimiwa. Wogi aga kesho ndo. Kamba mimi sioni kama kuna umuhimu. Kama binti amekuwa basi hawa amekuwa tu lakini. Tunze tu bana. Kumbe ndio hii kitu mnaniitia. Mimi naacha shughuli zangu. Sema lakini wewe ni kaka yake tu hata ukikataa. Ukweli unabaki pale pale kwamba lazima kwenye vitu kama hivi. Huko Shankar jamani endelea kumnyosha miguu. Na nini? Vipi ase? Naona siku hizi ndani sana nini? Mpaka assembly ya ng'ombe. Ili miguu iweze kaa sawa manake mdu mshenda. Hadhirile na ito. Vipi mshapata na mchumba huko mtaani? Asema hapana. Sasa hivi unaonekana na furaha sana. Sijui hata nini. Amage gene nkorbeko. Yalla kwatput. Vipi kuna nini huko? Huduma zikaendelea kutolewa kama kawaida huku mzee akisaidiwa. Getika. Igrali. Mbona nini? Utati godambi. Yaani ukitumia hii itakusaidia sana. Kimsu.
Tibetite. Yani unakuwa na nguvu. Yani uwezi kuamini. Hii hapa. Ambaye sawa. Shika. Ampatia. Angenale umme. Najisikia afadhali sasa. Sasa binti. Hola. Jamaa. Kama kawaida yake kitu chote anachopewa anafunika nayo kitambaa yake. Nenda bana, hamna shida, katumia hiyo. Itakupa nguvu sana. Binti anaona huyu leo atapata kweli nafasi hata kuongea naye, maana yake anampenda kweli. Sasa ngoja wafumanie, siku moja ndo ataipenda show. Wewe ndo Mr. Shankar. Gechika ikabidi aondoke zake. Haya. Ile jamaa akaja nyumbani. Mama vipi? Ga. Adena mgauda. Kambe bana, unajua nimepewa. Mbantanda. Nimekuja nyumbani nimepewa zawadi huku nilete. Zawadi gani? Alafu wewe nilishakwambia. Vitu vya huko usije ukawa unatuletea. Mimi na wasiwasi labda hata unaiba. Kamba mama, mimi naibaje? Naanzia wapi kuiba? Spendi hiyo tabia yako. Unaleta vitu vya watu huko alafu mwisho wa siku unakuja kuletewa balaa. Wewe sio unamjua yule tajiri. Alivyo mkorofu akamba pana kanipa mwenyewe. Tutego dambe. Akaniambia ukitumia inakuwa na nguvu. Kamba sitaki kuona. Sitaki kupokea. Umeiba vitu vya watu huko unaletea. Kamba lakini mama, ina uhusianaje? Pona mimi iko fresh, sijawahi kuchukua kitu cha mtu. Kwa unajifanya mjanja sio? Una akili sana kuliko mimi, si ndio maana yake? Unanichanganya sana, sikuelewa hata nini unataka. Unaona kwamba wale pale umefika sio? Kamba lakini mama, mimi sijafanya kosa lolote, nimepewa nilete kwa ajili ya matumizi hapa nyumbani. Kwenda huko akampiga na kibao, toka hapo, huwezi kuingia huko ndani. Shangama amekuaje tena? Yaani mtoto wangu kweli unasubutu kunifanyia hivi? Nishakwambia vitu vya watu sio unapokea pokea. Utakuja kuniletea balaa kwenye nyumba hii. Wewe mwenyewe unajua, tunajua maisha yetu. Tunaishi maisha ya kimaskini. Bado tunatawaliwa, kila siku tunateseka. Alafu leo unataka kuja kuongeza tatizo juu ya tatizo. Ondoka hapa, mimi sitaki kuona hapa. Haya, katika huko nyumbani katika. Katika yuko wapi? Kichika huyo. Bila. Vipi, naona umerudi. Taya waka. Kamba unajua nini? No. Mimi sipendi kupokea kitu kutoka kwako. Kirdi. Kamba we. Fanya haraka kaendelee na shughuli zako. Ara. Mzantia sana nindara kila. Anasema, hii kazi mimi sasa hivi nimechoka. Ye. Mechoka nini? Atari nda narko mandiro. Hii kazi unatakuwa endelea kufanya. Alafu mshahara amnaga. Munda. Yani mshahara ni kula hapo. Kamba utaendelea kunifanyia kazi maisha yako yote. Mesikia mpaka nitakapokufa. Anasema unaonekana utaki, unaonekana una adabu. Ambaye mzee, usinichukulie mimi kama mbwa. Familia yangu ina thamani kubwa sana. Akaambia nimekulea ukiwa mtoto mdogo, wewe una hata mahali pa kwenda mbwa wewe. Mahela marog. Toka hapa mbele yangu. Ambaye okay, naondoka, haina tabu. Naenda, lakini maisha kutawaliwa sitaki. Naenda kupambana na maisha yangu mwenyewe. Mesikia? Mambo kutawaliwa tawaliwa tena kizembezembe kama sembe staki. Yale kila lei. Sasa ukishamkaripia tu mzee huyo. Piga mbwa. Anasubutu kunijipu. Alimpiga mbata moja. Aguamini. Wakaja wengine mzee baba. Anasema sikiliza. Huwezi kunifukuza kazi kama mbwa, na haki zangu pia nadai hapa sawa. Jaye kunilipa mshahara hata siku moja alafu unanipelekesha. Na kushikashika miguu kama vile mwanamke. Leo nakuja kuniletea watu hakuna. Yaani jamaa limekomaa. Anamsulu utafikiri mizizi ya miti. Liwabamiza. Wakaja wa kutosha. Shankara na wapambe. Liwamwaga. Kwanzia siku hiyo kazi hataki. Mzee anatamani amke mwenyewe. Binti anasema piga mbwa. Walipewa dozi ya kisawasawa. Yap. Halo, ni Kizanga. Bwana. Say. Mzee Amin. Gachike. Amekuwa balaa. Vunja. Say. Say. Wewe. Halo. Wakamfunga hapo kwanza. Kachana mti ule kwanza. Hey. Kichwa.
ಜಾಮೀನ್ ಕಿಂಗಿನ್ನೆ ಗುಡ್ ಅಡೆಕ್ ಟೋನೆ ಮಾಮ ಯಂ ಪಂಚರಂಗಿ ಆಟಗಿದೆ ಕೊನೆ. ಮತ್ತೇನಾದ್ರು ನಿನ್ನ ಮಾರಿ ಕಣ್ಣು ನಮ್ ಕೇರಿ ಮೇಲೆ ಬಿದ್ರೆ ನಿನ್ನ ಮಾರಿಯಾಗಿರ ಕಣ್ಣು ಅನಸೆ ಮೋ ಸಿನ್ಫಾಮಿ ನಿಮ್ ಚುಮ್ಮಾಕೋಗಿಲ್ಲ ಸಿಕ್ಕು ಅದೇನೋ ನಿಮ್ ಕೇರಿಯಲ್ಲಿ ನಂಗೆ ಆರ್ತಿ ಮಾಡ್ತೀನಂದಲ್ಲ ನಡಿ ಹೋಗೋಣ. ಯಾವ ಆರ್ತಿ? ಆರ್ತಿನಲ್ಲ ಮೂರ್ತಿನಲ್ಲ. ಏನೋ ನಿಮ್ಮ ಅಪ್ಪನ ಮಾತಿಗೆ ಮಾತಂತ ಆಡದೆ ಕಂಡವ್ರ ಹೆಣ್ಮಕ್ಳು ಮೀಸಲು ಮುರಿಯಕ್ಕೆ ನನ್ನ ನಿಮ್ಮ ಅಪ್ಪ ಎನ್ಕೊಂಡ್ಯಾ? ಸುಮ್ನೆ ಹೋಗೋಗೋ ಬೆಂಚ ಗಾಂಬೆಲ ಕಿನಿ ಕೊನು ನಫಾನೆ ಇವಿ agambe babako ananifanya kama vile mimi ni mbwa. Sasa kaa baki wewe na babako hapa, sawa? Wacha mimi nikapambane na maisha yangu, nimechoka. Hey, getika sasa, unaondokaje? Eh, kumbuka mimi nakupenda sana. Kwa nini lakini unafanya hivi? Eh, sawa wewe, najitafaitolo anashamwa chende mbwa, na nitapambana naye mpaka mwisho. Kamata binti ambaye baba, usimwache mtu akaondoka. Huyo mtu uko ndani ya moyo wangu baba, tafadhali. Yaani kama ataondoka basi na mimi naondoka hapa, naondoka hapa kabisa. Hey, hey, usinipangie. Umesikia? Hey, hey, tena ukome. Huwezi kuwa na mahusiano na maskini. Kampeleke ndani binti, kafungiwe kule ndani. Binti anamwita Getika, Getika nisaidie. Hakuna cha Getika hapa nyumbangu hii. Hakuna mtu yoyote kuja kuchukua binti yangu hapa kirahisi rahisi namna hiyo. Kama unampenda utajua mwenyewe, lakini huyu nimeshamfukuza kwenye nyumba yangu. Sasa jamaa ikabidi aondoke na mama yake na mdogo wake na yule ustaz anatoka, lakini kumbe mzee hajakubali. Mzee nani? Ha, ataondokaje kizembe namna hiyo? Katumwa ndinga mzee nani kumfuatilia. Yaani kisa tu kazi imekuwa tatizo. Hakuna mtu kuondokaga hapa. Kama nikipigwa ndakuwa upigwe tu, lakini usiende mahali. Shangaa hizi gari zinaenda wapi? Hey, so akawapigia ulingo bayoyo. Kudadeki familia hiyo mzee baba. I say, Shankar. Ha, wakashuka Manyamera mzee nani. Hawafai. Sijui kawatoa wapi mzee mkubwa. Yaani kila ndinga kama watu kumi kumi hivi. Sasa jamaa yuko na familia yake. Hey, bwana. Hey, we mbwa. Unataka uende wapi? Nakuuliza unataka kwenda wapi? Mane? Yaani leo tumeambiwa tuwe wote, asibaki mtu. Agambe ni jamaa na mapanga mzee. Usipime. ಅಪ್ಪನೇ ತಾತ್ರಗ ತರ ತರಾಂತರದಿಂದ ನಡ್ಕೊ ಬಂದಿರ ಸಂಪ್ರದಾಯ ಎಲ್ಲರೂ ಒಪ್ಪಿರ ರೀತಿ ರಿವಾಜು ನೀನೇರು ಇಲ್ಲ ಜಂಡ ಊರಕ್ಕೆ ವೆಂಡ್ ರಜೋನ್ ಎಂಡ್ ಲಿಜೆಂಡರಿ ಸಿಯೋ ವೆಂಡ್ ಮ್ಬಾಪೆ ಸಿರೆನಾ ತುನತಾ ಕೊಂಡಾಪಿ ಮಜಾ ಲಿಯೋ ತುನತಾ ತೊಂಡೋಕೆ ನಾವು ಮ್ಡೋಗು ಹಾಕು ಸಿಂಧು ಅಮೆಕುವ ಕುವ ಜಮಾ ಕೌನ ಕಿತು ಇನಫಾಯ ಕಂಬಾ ವೇವೆ ಆರ್ತಿ ಮರವಾದ ಮಾತ್ರ ಅಂದ್ರ ನಿನ್ ಬೇಡ ಅಂದ. Chukua mtoto. Mara pute na dhu nodi. Tantu mbusko. Hey! Hey! Kamata we. Alo. Jamaa garusi okonda we. Hey. Hey. Kambali. Limpiga moja. She. Alo. Kumekucha. Hai she. Binti anachukuliwa. Alo. Kichapu kinatembea. Mama alipiga ukunga. Jamani mwanangu. Alo. Dogo ustazi alikula mbata. Kaa kushoto. Nataka kuzuia wanaume wasifanye shughuli yao. Mama akana naye heshima. Kuda deki. Chali huku na mapanga. Binti anachukuliwa. Jamani mdogo. Alo. Akakimbia nao. Hey bwana. Kizaza. Ndani ya msitu. Binti ni taxi beka hiyo mbele kwa mbele. Getika. Anamwomba kakake msaidie. Hey bwana. Getika. Akaruka namna hiyo mzee baba. Uyo. Sasa kaona juu ni noma. Sasa cheki anavyotambaa na tumbo. Kama
kama nyoka vile. Kichapo katembea. Ngata. Kichapo. Twende sawa. Hebu ni. Alo, binti na bakwa. Go. Say, mama na ye. Kimbia binti yangu. Jamaa na panga. Say, yani ni kichapo kwa kichapo. Kuna maulizo. Dozi natembea. Aya. Mama alipigwa bisu. Si. Jamaa kachafukwa. Hello. Si. Dozi. Hey. Abo. Dozi kwa dozi. Abo. Bado ni kizaza. Mama yangu. Aya. Ustazi alizimwa. Binti anabebwa. Wana ondoka naye. I say. Ana! Ah, chali alikata moto. Binti anaishwa kwenye gari. Jamaa nataka abaki hapa. Why? Hello. Zima mzima. Alipita naye kaa kipanga mzee baba. Hey. Dozi. Abo. Aya. Binti alikula ya koromeo. Bari ndo hiyo. Sasa amepoteza wote maskini. Pute! Pute! Alipiga kelele. Se. Pute! Pute! Halo. Binti anakuja jamaa alikula ngeu. Pigwa ngeu za maana. Se. Ngeu. Binti akawazuia kamba. Jamani mwacheni mtu. Ana. Ana. Mwacheni mtu. Mwacheni jamani. Mishateketeza familia yake mwacheni. Pigwa ngeu. Halo. Binti na akana. Halo. Kaongezewa naye nyingine. Kudadeki. Aya. Se. Kwani binti anaamini? Wakampiga kudu mzee nani. Binti anamuona jinsi jamaa anavyoburutwa. Se. Binti akaenda tupo huko mzee mkubwa akaburutwa na gari. Buruta kisawasawa. Ase binadamu si wazuri. Cheki mateso walimpatia chali wa watu.
Nam leads to tangazo la sigara, lung disorders and other deadly diseases. The characters shown in this film or program do not support the use of any type of tobacco products such as bidis, pets, canis, zarda, etc. or their promotion in any manner. Manushyana spanjinantirva shwasakosha gali hirikolluvudakkagide. Adare kelavaru ಶ್ವಾಸಕೋಶವನ್ನು ಬೀಡಿ ಸಿಗರೇಟ್ನ ಹೊಗೆ ಹೀರಿಕೊಳ್ಳುವುದಕ್ಕಾಗಿ ಬಳಸುತ್ತಾರೆ. ಸಾಮಾನ್ಯವಾಗಿ ಧೂಮಪಾನ ಮಾಡುವ ವ್ಯಕ್ತಿಯ ಶ್ವಾಸಕೋಶವನ್ನು ಹಿಂಡಿ ನೋಡಿದರೆ ಇಷ್ಟು ಪ್ರಮಾಣದಲ್ಲಿ ಒಂದೇ ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ಕ್ಯಾನ್ಸರ್ ಉಂಟು ಮಾಡುವ ಟಾರ್ ಸಿಗಬಹುದು. ಇಷ್ಟೊಂದು ಟಾರ್ ಎಂದರೆ ನಿಮಗೆ ಅನಾರೋಗ್ಯ, ಬಹಳವೇ ಅನಾರೋಗ್ಯ ತರಲು ಸಾಕು. ದಿನ ಸುಮಾರು 50 ಪೇಷಂಟ್ಸ್ ನೋಡ್ತೇವೆ, ಅಂದ್ರೆ ತಿಂಗಳಿಗೆ 1,000ದಷ್ಟು. ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಓರಲ್ ಕ್ಯಾನ್ಸರ್ ಪೇಷಂಟ್ ಗಳಲ್ಲಿ 80-90% ಮಂದಿ ಹೊಗೆ ಸೊಪ್ಪು ಜಗಿತಾರೆ. ಈ ಕತೆ ಮುಖೇಶ್ ಅವರದ್ದು. ನಾನು ಮುಖೇಶ್. 1 ವರ್ಷ ಗುಟ್ಕಾ ಜಗದಿದ್ದೆ, ನನಗೆ ಓರಲ್ ಕ್ಯಾನ್ಸರ್, ನನ್ನ ಆಪರೇಷನ್ ಆಗಲಿದೆ. ಇನ್ ಮುಂದೆ ನನಗೆ ಮಾತಾಡೋಕ್ಕಾಗುತ್ತೋ ಇಲ್ವೋ. ದುರಾದೃಷ್ಟವೆಂದ್ರೆ ಮುಖೇಶ್ ಅನ್ನು ಉಳಿಸಲಾಗಲಿಲ್ಲ. ಅವರ ಪ್ರಾಯ ಬರೀ 24. ಖೇಲಿ, ವೀಲ್ಯ, ಗುಟ್ಕಾ, ಪಾನ್ ಮಸಾಲ ಇವೆಲ್ಲಕ್ಕ Sasa. Anasema jamaa wakarudi kijijini. Anasema mtu anashakufa. Sisi ndo wababe. Hakuna tena mtu mwingine yote atakayekwenda kinyume na amri ya Shankari. Umesikia? Yaani mtu atakileta jeuri hapa, si tunaua, hatucheki. Hiki kijiji ni cha kwetu. Sawa? Hakuna mtu atakayesema kitu. Umesikia? Halo. Gejika, maskini ya Mungu, watu wakaanza kulia kwa ajili yake. Hawajui Gejika iko wapi. Binti naye maskini ya Mungu gitaa naye julikani iko wapi. Jamani, hao watu nini? Kwa nini wanatufanyia ubaya namna hii kila siku? Gejika. Sasa kuna yule mzee ambaye huwa anakaaga maporini, mzee wa dawa huyu. Wakati leo anakuja mtoni huku kuchota maji, afuefue hata nguo zake aoge. Halo. Kumbe Gejika alikuwa ametupwa mtoni huku na akaletwa na mkondo wa maji mpaka maeneo haya. Mzee anapata zake maji, mara akashangaa maji yanapita na damu. Nini tena? Kucheki pembeni, anamwona mtaalamia hafai, kabidi apige mbizi ni aje. Akamkuta chaliani yuko hoi. Mungu Baba, alipomtizama bado anahema. Gejika akamchukua haraka haraka akampeleka magetoni kwenda kumpa huduma ya kwanza. Se, yaani ukipigwa mkula sio ya kawaida. Kabidi mzee, kwa vile ni mtaalamu wa tiba, alianza kazi ya kumtibu taratibu ili mtu aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Umeona hiyo? Sasa alipoicheki hiyo chata, alikumbuka binti alikula vibao. Anamkumbuka binti huyo, mwanamama huyo. Tena sitaki kuona wewe, pumbavu kabisa, mwanamke mzembe tu wewe, ambaye naomba ujali mimba yangu tafadhali. Alimfukuza, piga vibao. Hey, wakati alikuwa mtu kweli. Shankara alikuwa ni mkorofu kweli. Kamba mwanamke mshenzi, eti anasema mimi nimempa ujauzito. Sina mtoto mimi wa hivi. Mwana haramu huyo. Akawafungia walinzi ndani. Se, naye ndo alimpigaga akamvunja kiuno. Umeona? Sataram. Na ndio kisa chae kuondoka pale. Yule mwanamke kama tulivyokuwa tumeona mwanzoni, alipigwaga na akazaa mtoto, na mzee mkubwa alikuja akamwokota ule mtoto. Unaona? Tuliona alivyopigwa kwanza ile kipepsi. Sasa akamchukua ule mtoto, wakati huo Sataramu watu wakimwandama, akakimbia na ule dogo, akatafuta mahali pa kwenda kumweka mzee yule. Sasa maskini ya Mungu, ule mtumishi
ambaye anachimbaga dawa alikuwa anapitaga huko maporini. Jamaa Sataramu anakimbia. Kambo unaenda wapi Sataramu? Bwana uko na mtoto akamba bana. Mtoto wangu mke wangu kajifungua. Anasema mtoto wangu kajifungua. Mke wangu kajifungua. Mtoto huyo hapa. Mama yake ashakufa. Anasema mtoto naomba tafadhali umlee. Mlee mtoto huyo. Kamba sasa tafanyeje? Wewe unamjua kabisa Shankari ni mtu mkorofi. Twende basi. Kabidi amchukue ampeleke mpaka ghetto. Basi kamlea mtoto, kabidi wampe huduma zote zinazostahili. Yule mganga yuko na Sataramu, yani ni mzee anayetibu kwa kutumia tiba za asili. Watu wengi wa pale kijijini walikuwa wakija kupata tiba kwake. Akasema ni mtoto wako, lazima awe simba wako. Lazima awe ni mtu atakayekuja kukusaidia. Kwa sababu maisha jinsi yanavyoenda, lazima kuna kitu kitakuja kutokea baadaye. Na huyo ndo atakayekuja kuwa mkombozi wa watu wale wanaoteseka bila sababu. Najua huyo Raj atakuja kuwa mfalme wa mji huu. Yeye ndo atakayekuja kuwa simba wa kuwatetea watu wote walioko hapa. Naamini kabisa. Haiwezekani watu wakaendelea kuteseka namna hii. Huyo ndo atakayekuja kuwa jembe lako. Nanu ninu tirmana madodalla. Ivanu huttide galigeyalle tirmana agibittide. Nodappa. Agambo wala hata usijali. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Na mambo yote yatakwenda katika mpango ulio makini. Mtoto atakuwa. Basi alichofanya alimchora tatoo ya ego huku mgongoni kwa kutumia zile dawa zake. Kaambia huyo kila siku utakuwa ukimkumbuka kama ndege anayepaa. Yaani wala usio na wasiwasi. Awe mtoto atakuwa mtoto atakayewasaidia watu. Amini, na ndo atakayekuja kummaliza Shankari. Wewe subiri utakuja kuona. Anasema nitafurahi sana kama itakuja kutokea hivyo. Kaambia usijali Sataramu. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Kikubwa ni imani tu. Naamini siku moja imani yako itakuja kukamilika. Wewe unachotakiwa tu ni kuamini. Basi alimchukua mtoto kaendelea kumlea bila shida yote. Mama yake ashapoteza maisha kutokana na tabu na mateso alikuwa akipata. Nenda na mtoto wako wala hata usijali. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Sasa muda ulivyokuwa ukizidi kwenda, waliendelea kuishi na nini. Mtoto alikuwa ni mkarimu mno, kafundishwa mambo mbalimbali ya kimaisha na nini, ili akuwe katika utaratibu uliopo. Anasema naenda tayari, nafikiri kila kitu iko sawa. Sokoni huko bado ni hadisi mzee anakumbuka. Sataramu. Hey Shiva. Ha. Sangapi maadui hajamkimbiza. Kumbe walikuwa wakimtafutaga siku zote. Leo akamvizia. Halo. Kamata. Wanampeleka kwa Shankari. Mzee huyo hapa amemtenguaga kiuno. Anasema wa mshenzi, umesababisha mpaka leo mimi ni mlemavu. Yaani utaipata fresh. Halo. Limkata mbavu kabisa. Watu wanashuhudia. Maneta unakondo. Tutita unatiudo. Mamela gidana tengi tamana kuchaki dohalde. Mwanaume baada ya kupata taarifa zile, yale alikuwa amempata babake na mamake. Mtu ule Shankari ndo aliyemlea baada ya kuchukuliwa na ule mama ambaye hana hata uwezo. Leo amekwenda kuteketeza familia yote. Mzee akaambia tulia, ujipange kwa sababu kila kitu ni mipango. Usipojipanga Shankari atakuua. Yule mtu ana jeshi kubwa sana na ana ndugu zake wako mbele. Utakapomgusa mmoja basi ataita jeshi ambalo litakuja kukuletea tabu. Kikubwa tulia. Tulia uone nini utafanya kwa ajili ya maisha yako. Sawa? Angia gila jaya.
Kambia sawa mheshimiwa. Lakini sitakubali kunyanyasika kivyo. Kambia hata usiogope. Haya. Sasa mzee mkubwa. Ha. Alikumbuka mateso familia yake ilipata watu jinsi walivyouawa. Anataka afanye kweli. Halo. Ana hasira ya kuua mtu. Kumbuka jinsi mdogo wake alivyouawa. Binti alivyokula ngeo. Nea. Se. Lakini pia Se. Yule binti kumbe alivyomtupa huko. Hey, kumbe bado mzima. Si akachomoka anakimbia. Halo, bibi anakacha. Binti ni mbele. Ha. Wajomba wako nyuma wanakuja. Si. Hey. Ataweza kuwakimbia kweli wanaume wote hawa? Mara binti kadondoka. Kuda deki. Nani atamsaidia? Halo. Wanaume bado wanamwandama. Sasa mtaalam naye anakuja huko akasikia kelele. Nini tena? Mbona nasikia kelele? Eh? Akaamua kufuatilia ili kujua nini kinaendelea. Binti huku ni mbele mbele yao. Halo. Namna gani ya? I say. Jamaa alikutana na kifinyo. Konki ya Italian. Babako huyo hapa yuko konki ginoman. Wow. Cheki mambo hayo. Chali yuko vizuri. Ehe. Tende sawa. Aha. Se, huyo naye akapewa kitu. Jamaa shangaa anapigwa na nini? Ni pepo ujini. Mnyama amerudi. Binti amini jamaa kaona nini? Koja kwanza niwaonyeshe ichata. Alafu mtaipenda, akamtupia binti shati. Subiri nikunyoshe makima. Bata. Halo. Halo. Sei. Se, dozi natembea si ya kawaida. Picha netuwa jetayu. Ah, walikimbiaje. Da, kamfata binti. Da, sasa inabidi waishi maporini. Wataenda hapi? Binti amini mateso alipata. Mwanaume hata asikii baridi mzee nani. Sasa anakumbuka vile vituko vyake. Kama kawaida, binti ni mama vituko anajipakaga sijui ni oil chafu. Hii ni rangi. Ige wasawa. Kipita mtaani huko. Hey, vipi? Alige ni mbotla gaiti. Hey, eti buniambe binti. Hey. Ha? Giti? Uliti ya. Nizu nela norta itre. Leo kuna nini eti? Rajkumara yena rukandik bi. Anta kwa Rajkumara nini? Giti. Leo ukoje? Leo unmans. Ha? Leo mkua mpendeza kweli. Metokezea kinoma ani. Toni ara pa. Ha sancho. Eti. Aa. Binti anamtaka mtu wake. Yes. Jamaa naye da siku hiyo akapiga zaniaje. Yote ni mawazo. Ha.
kapiga zile za mjini zile. Zile za kule katikati ya dunia. Unajua kuna wengine wanakuwa pembezoni mwa dunia na kuna wengine wanakuwa huko katikati wanakula bata. Au sio? Ndio maana hala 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 mta bila kagute pata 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 anta harude hruday kale idu hruday kale priti hutto kidu hansu chale Anasema ndoto sio pato. Leo kule kwa mtaalamu. Alalek Shankari leo pande ndugu yake. Ambe bana utasumbuliwaje na mtu mmoja tena mfanyakazi wako ule mlea? Yaani mtumwa mmoja tu anasumbua watu namna hii. Adena bosu. Eh? Waltala. Yena idu ni nasibo. Madlila matlila. Soko sumna 20 kote kadala. Pande anasema aliwaambia vijana wake kwamba mimi nawashangaa sana. Unae ni mtu ambaye anapenda sana kunyanyasa watu. Yaani pale kwenye kile kijiji kama ukishakuwa na pesa basi yani watu wote inabidi wakusujudie. Anasema anakuja kuleta hadithi gani hapa? Eh? Baba, baba,
Acha mambo yako ya kipumbavu. Mimi ndo nakupangia taratibu za maisha yako, sawa? Nikikwambia umwache mwanamke unamwacha. Sawa? Sawa, watu wanapendana watawachana vipi? Njoo kama unataka, njoo cheza game hapa. Ambaye mimi nitachezaji game na wewe bosi wangu. Ende kagala mtie. Ganzi ke vishwasa mukya. Sasa unataka uniamini mimi. Sawa? Bono murtadro gelbeko. Ende mtia. Baba, kundro ba. Ha, njoo, njoo cheze hapa. Kabili ya soge. Sasa ataweza kucheza chese na bosi wake. Kama anaruhusiwa kuoa au la. Akimpiga bao ataruhusiwa. Haya. Yaona ido. Una uhakika lakini unachofanya? Kumbe alikuwa anampotezea muda. Ha, jamaa akaongezeka. Ah, panga kar. Huyo ndio pande. Koti. Bora sokara. Kaambia mheshimiwa. Naomba usinifanyie hivyo jamani. Yaani niko tayari kufanya lolote lakini tafadhali. Niache mimi na mke wangu tuendelee kuishi. Akaambia wewe unanishika. Eh, leo ndo unajua mimi nina umuhimu kwako, sio? Eh? Akaambia wewe unasema mimi. Yeye ndio atamdela. Maana kinachoendelea, chukueni mwanamke nende naye. Yaani ndo zao. Jamani, jamani. Bosi msamee mke wangu. Eh? Ambaye unasema nini? Halo. Alipigizwa kichwa. Moja tu bila mzee. Hii ndo mambo yao. Sasa binti huku leo anamomba Mungu. Amebadilisha kabisa sura yake, watu wasimtambue. Wataalamu wako huku mzee nani? Ha. Wameingia, yani huku unafanywa kitu wanataka wao. Huu mji ndio wao. Na Manyamela ndio kwanza alikuwa anazidi kuongezeka. Sasa wanaletewa taarifa pande ana ndugu yake ambaye anaitwa Shankari. Wao ndio wababe katika mji. Anambia lakini tunafanyaje hapo? Huu mji unatakiwa tuutawale sisi. Si ndio? Jetaa yote ndio ya kwao. Hey. Nye, we, mzee. Mtumishi wa Mungu akapigwa kwanza pombe. Jamani acheni. Mimi milango dini yangu hairuhusu kufanya hivyo jamani. Niacheni. Serikali asiye. Tenge mara kote. Mimi je jail gaitaite. Hey. Badwarwa. Unaongea nini wewe? Tu boss sambasi jagana. Ya. Mnajifanya mnajua dini sio? Sisi ndo wataalamu wenyewe. Utuambi kitu. Nam ni vitalro alikara tagonda. Mzee akambe nini? Mungu atakuja kuwalipia nyie. Kwa hivyo vitu mnavyofanya? Angela. Eh, unataka pombe kidogo? Eh, tustue log, tukutoe log kidogo. Ha? Eh? Ale. Huyu anamuita jigiri. Atwa. Tale bodiku. Eh, unasemaje? Ha, nenda kimbia basi kama unaweza. Akaenda. Mzee watu hata ajui afanye nini. Tumishi wa watu. Angela poja hapa? Yeye ndo sasa. Eh? Yaani ni ubabe mtindo mmoja. Kijiji kimekuwa sasa ni shagala bagala, kila mtu anafanya anavyoweza. Wakitaka kuzulumu wanazulumu. Wanasema tu msikiti kwanza tunauchukua. Ndio? Unatakiwa usaini hapa. Sawa? Jamani, wacheni ni msikiti wa Mungu. Ni sehemu watu wanafanyia ibada miaka mingi. Ambaye ndio sehemu ya ibada. Eh? Ba ndio sehemu ya ibada. Yeye na mpiro. Unasikia? Ni maatu andre, gante wadanga. Shika sign. Alipigwa moja bila. Ah. Mzee habari yake imeisha. Eh. Alafu anamsainisha. Sainisha pale kwamba nyumba yote na kila kitu ni mali yao. Tengelena. Hakuna cha msikiti hapa, itafanya ni baa yetu hii. Peleka mzee uga utupa huko. Haya ndo mambo wanapenda jigri bai. Wote wakishirikiana kina Shankar. Binti anapita huko kimya kimya. Ambaye binti vipi? Mali gaita. Ha? Kasi hapa mada. Shika peleka huko. Hala le. Ambaye hapa tayari tushapata hii. Hii ya kwetu hakuna kutuambia kitu. Gidra. Chalpa belga. Eh, si unajua tena? Ndio onda da pa. Bengali yote ya kwetu. Hakuna mtu atakayesema kitu hapa. Binti akawa analia. Ni nini? Mbande. Unalia nini? Mbamba ya mtini. Nani lina ho? Anasema nani? Nani? Hawa watu jinsi mambo wanayafanya. Hakika yani mpaka anatia uchungu. Mbapa. Jamani okoeni hapa. Alama. Nitoe hapa jamani. Anakumbuka kile alichofanyiwa mme wake. Hele mkapari. Anasema nishabakwa sana. Namba unisaidia jamani kunitoa hapa. Nimesi. Kambea tulia. Una bahati uko hai. Sasa ngoja tuende nikupitishe hivi.
Sasa nataka mtoroshe bibi asepe zake. Halo. Ha. Umekucha. Binti naye huko akasanukiwa. Hey! Ha, kaenda kakibaka tena. Ili astambulike. Hey, we nani? Nani wewe? Halo, alikula mbata. Pango mzee mkubwa jigiri. Wewe umetokea wapi wewe? Jamani mimi ni mtumishi tu. Kula mbata pumbavu. Umempeleka wapi maya? Nakuuliza umempeleka wapi maya? Sema. Anasema mimi sijampeleka mahali. Ah, kumbe unajipakaga rangi. Eh? Kumbe unajipakaga masinzi sio? Sasa ngoja tukuogeshe tuijue sura yako. So akamuogesha. Binti akawa mweupe ameshamjua nini haa. Mtoto ambaye amelelewa katika nyumba ya Mr. Shankara. Binti akajua ni balaa, tena mtoto mrembo kweli. Akaona hii inafaa kubaka hii. Halo. Kumbe mrembo namna hii? Ah, wewe umemkimbiza yule? Basi zamu yako sasa. Eh, tamdira. Yaani tamdira. Ubinti pelekeni chumbani kafanya naye show. Mesikia? Binti anasema hakuna. Hakuna kunigusa. Mume wangu atakuja. Kula mbata mmoja heshima. Sasa pande. Kama kawaida. Vitu kama hivi lazima aletoe na kakake. Mdogo wake wamefanana. Binti ashapigwa vya kutosha. Afunga mlango. Watu wanapokezana tu. Mzee mkubwa anata sikia hata kelele ya binti. Mwingine anaingia wanapita kwa zamu. Sio kubaka huko mchezo mdogo. Na, akija usuni ndaka nzike. Anafikia kiote matio. Anasema niendelee na show. Hamna shida. Msijali. Sasa babako huku. Bado yuko huku maskini porini. Bele. Bele. Wacha kuta bele. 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 Ah, binti kabako huyo. Anasema si staili tena kuwa hata mtu wako. Nini wewe kelele likupeleka kule? Binti anatamani kufa maskini. Hawezi kuishi tena katika maisha haya. Kitendo alichonifanyia pande na ndugu zake ni cha hatari. Yaani sijui nifanyeje. Aibu nitaipeleka wapi? Bora nife zangu. Bora nikapumzike zangu. Nini yeye adresa dine? Nina beto bale mara kaga mato. Oyo devre, nani kenge ali? Wato. Mile. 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 Ah. Binti aone faida ya kuishi. Mile, unaenda wapi sasa? Eh? Mile. Subiri basi tuongee. Ah. Mile, kitendo alichofanywa. Ni aibu tupu. Sasa jamani inabidi ambembeleze. Ambaye yeye anampenda hata hali alionayo. Bembeleza binti. Ilielewa ni maisha tu. Na leo na kesho. Thank you.
aise, binti anakimbia, mvua zinanyesha kwelikweli. Jamaa anambembeleza kwamba asikate tamaa. Yeye amelizika kwa hali aliyokuwa nayo, hata kama mabako na watu mia potelea mbali. Haya, mambo haya. Mara, hey, kutana kichapo jamaa amefika. Hey, jigiri. Hey bwana. Noma, sasa leo umekuja vibaya. Ndio kwanza jamaa anatoka kusuza. Binti kambe hawa ndio leo ni baka. Hawa, kanyuma angu ni kunyoshe makima. Eh? Wewe ndo unajifanya mtaalamu eh? Unataka kutupinga. Hey! Vulona nkaidi. Agambia leo mmekosea. Yaani kama kuna siku mmekosea namba ni leo. Halo. Alimpiga chembe. Jamaa alimdaka huko mzee nani. Che, mjuli. Sokavuta mapanga. Dozi natembea. Watu wanakula shughuli. Abo. Che. Abo, juu kwa juu, akashuka naye, nyonga, iyo chata mzee, abo, che, hey bwana. Dozi natembea. Anya. He he. Kichapo. Che. Jigribai. Pigwa bandama tena. Kaongezewa. Ah, simu kaenda kwa pande. Anya. Aga mpandia. Huku ndugu yako anauawa. Yule jamaa anamua ndugu yako. Hebu fanya kweli uje. Godangelo. Yaani tuko kumstuni huku jamaa anapigwa kikweli kweli. Haiwezekani. Nakuja. Sense type. Kapiga simu kwa mzee mkubwa Shankari. Gora. Kambe Gora. Mbona yule kijana anampiga mdogo wangu huko? Nini hapa ardhana? Akaambia mimi mwenyewe hapa anamtafuta kinoma noma yani. Akaambia sasa nini? Bado. Tunafanyaje tumpate mbwa? Nina alutupa uibesta la. Akuli. Yaani nitakwenda kumuua mshenzi huyo. Ibaka. Eh? Yaani akimgusa ndugu yangu amna rangi ataona. Kaa na nini? Akaambia tulia.
Acha mimi mwenyewe nabifunae. Tawa nani afarno chuk. Tutamtafuta mpaka afe. Yaani utamtafuta mpaka mwisho wa dunia. Hey sala. Andaa jeshi. Se jamaa anapewa. Aliomba msamaha. Nisamee ndugu yangu, nimevua nguo. Nisamee. Binti akafikiria mtu alivyombaka. Kama unambembeleza ni kechika. Uwe mshenzi. Yaani usimbakize, kama unaweza kumbaka mbake. Agambe umeonea watu sana. Meshaua watu wengi wasiokuwa na hatia. Sasa leo nataka nikuonyeshe jinsi gani ubaya usivyokuwa na kwao. Lei magra, yubato na ninjiwa ulchine. Matte aro ninjolge duchide. Nin yedi mele saavir gejje kuritave. Nin kallu ballu nai nari palaktave. Neppirle. Halo, nenda zako. Nenda kawape taarifa kwamba ninakuja. Hawajatoka wajomba hao. Kageuka kamba akacheka kamba ndugu zangu wamekuja. Bora ungeniua. Sasa ndo tunaanza game moja. Halo. Na nani dedeka? Agambola usiogope. Piga mbwa. Adike na ndidu. Piga washenzi hao. Agamba nini? Awe na gani? Yaani tutakubaka tena. Safari utaifurahia show. Getika. Kumbe ni wewe. Wakashuka mzee nani? Timu ya kutosha. Hey, akatafuta njia. Akasepa jamaa sio akafuata. Wengine wakabaki na binti. Kamzunguruka bibie. Wewe mtoto hujatosheka eh? Sasa bwana wako tunakuletea hapa maiti. Kambe hey, tena ukome. Huyo hajakimbia. Anaenda kutafuta namna ya kuwaua pumbavu nyie. Ubaya wenu utafika mwisho. Wewe hakuna kusaidia. Halo. Hey Gora. Gora yuko wapi? Gora. Tafuta Gora. Gora. Ha, binti anawashangaa tu. Ha, Gora sijui kapelekwa wapi mzee. Gora. Tafuta Gora. Gora yuko wapi? Gora. Tafuta Gora. Eh. Se, wana alikuwa hapa sasa hivi. Gora yuko wapi? Gora, tafuta Gora. Hey, tafuta ni kila mahali. Tafuta ni kishika kwanza. Halo. Ase walitafuta. Tafuta kila mahali. Degena, anan magana nan bidala. Namappa inne takana chanavunu. Adre, avunta viradori makkun prana. Avuna jopana madbeku. Yen madbeku thira? Avin bayalli nam jeeva kutaithe. Ya madre, adra bayana gade mappa odegare. Adra jetage nam vyapara odogute. Adike avuge sirtalsbeku. Aa sirtalle avu busandaga nimappa oru bartane. Sirtara rei? Adike yen madbeku thira? Ushara gade rei? ಯಾರ ಏನ್ ಮಾಡ್ಬೇಕು ಅಂತ ನಾನು ನಿಮ್ಗೆ ಹೇಳ್ತೀನಿ ಅದನ್ನೇ ಮಾಡ್ಬೇಕು ಗುಲ್ಗದಿ ತುಕ್ಕಷ್ಟು ತಪ್ಪಾಡಂಗಿಲ್ಲ ಎತ್ತಿರ್ಲಿ ಆಶ್ರಮ ತಪ್ಪಿಸಿ ಕಿಲ ಮಾಡಿ ಸಾಚ್ಕ ಲಾಲಿ ಕೊಂಡ ಕೊಂಗೆ ನಾನಿ ಒಂಬಾಟು ಅಮಿಸಿಡಿ ಒಮಿಶ ಕುಟೋಶ ಸಾಚಿ ಅವನು ಹೋಗ ಕೊಲ್ಕೊಲ್ಲಿ ತು ಸುಬಿರಿ ತೋನೆ ಸೈವಿ ಡಿ ಬೋಕುವ Mwana eh? Walimkimbiza. Eh, hivi ndivyo ilivyokuwa. Jamaa na mapanga yao. Liwapaje kipondo? Halo. Si. Mwana hiyo? Hivi ndivyo walivyowafanyia mbata. Se. Halo. Se. Halo. Huyo arudi. Shangaa kitu iko wapi?
Kumbe hajaingiza. Wala leo mangina. Kamba sasa. Nye mnanyanyaswa kila siku wa msiki. Patra. Mnaonewa kila siku na washenzi hawa. Hata mjisikivi bae. Kalde. Nye mana eni makala na ufwani bitpatra lehi. Haa reddi kaisa ni kaisa ndo. Mesikia. Huyu mtu anawatesa kila siku. Patra lehi. Menyamaza tukimia. Akada ikona nalga ule. Lakini usha tupigia sana. Kine. Kini mta kodi njona tawe metun. Hata muweza mtu mpumbavu wewe. Ili mata gaudu. Agambe sikiliza. Lazima tudili na Gora. Gora sio mtu mzuri kwetu. Huyu ndo anatunyanyasa kila siku. Huyu ndo anatulia watu wetu kila siku. Gora. Hawa mullandi yadre. Na batika jatayo. Na kanditmel mugito. Watu wajitayo. Kwanzia sevi natakua tujitawale wenyewe. Tumechoka kutawaliwa. Sasa kwa kumvizi watu kama hao ambao wameshazoea kutawaliwa ni kazi kubwa sana. Maelewa lakini nani mshuru magane adaka na ili mata ulini aisiri soknaga na mappa wan jiwa mukida aa gaudana hattasa murdo adesto amma ikra balna dhul madida aa reddi tenkara da pali garikige samari katta kutin le kibi tenkel roja besi. Anasema tumechoka kunyanyaswa kila siku na watu ambao kila siku wanatuonea bila sababu yote ya msingi. Ni lazima tujue tunakabiliana nao vipi. Mesikia? Alim patadana. Tuendeni tukapambane na Gora. Leteni mkono. Watu wote waliunganisha mikono yao baada ya kupokea kipigo cha kutosha. Maona hivi ndivyo ilivyokuwa. Sasa binti akaelezwa kwamba sasa tunakwenda kwa Gora na ndugu zake. Kwani Gora tayari tushampata mzee nani? Ehe. Halo. Jinsi walivyomkwarua. Ha. Na wakaamua kuwaimbia zile nyimbo za kimbwa mbwa kwamba huyo hapo Gora. Ha. Tembeza mtaa mzima kwa aibu. Huyo hapo alipataje aibu? Anafunga macho watu wasimuone. ಮನಸ್ಸಿನ ಹುಟ್ಟಿದ ಮೇಲೆ ನಾವು ಒಳ್ಳೆ ಕೆಲಸ ಮಾಡಕ್ಕಾಗಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೂ ಸರಿ ಕೆಟ್ಟ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿ ಕೆಟ್ಟವರಾಗ್ಬೇಡ್ರಪ್ಪು. ವಾವ್. ಕುಡಿ ಮಜೆ ಬಗ್ಗೆ ಆಯ್ಬು ಯಾಡಿಸೋ ಕಚ್ಚಿದ ಬುದ್ಧಿ ಎಷ್ಟು ಕೆಟ್ಟ ಬೈಲ ಸಿಗಿಲ್ಲ ಪಕ್ಕದ ಮನೆಗೆ ಬೆಕ್ಕಿ ಬಿದ್ದರೆ ಬೀಡಿ ಹಚ್ಚಿಕೊಳ್ಳೋರ್ಗೆ ಕರ್ದು ಬೈಲ ಕೆಟ್ಟಿಲ್ಲ ಸಂಸಾರಕ್ಕೆ ಹುಡುಗಿಂದೋರ ಸಂಸಾರಕ್ಕೆ ಹುಡುಗಿಂದೋರ ವಜಂಬ ಮೆಫಿಕ ಹಾವಪ್ ಕುಡ ಡೆಕ್ಕಿ ಟೀಮ್ ಮೇ ಕಮಲಿಕ. Kwani wananchi wanaogopa? Leo kazi kwao. Watakula kichapo mbaya kabisa. ಕಚ್ಚಡ ನೀವು ಕಚ್ಚೆ ಕಟ್ಟುವ ಸುಳ್ಳನ್ ಮಕ್ಕ
ಯಾಗಾರು ಅಕಾಬಾಯಿ ನತಕನಿನಿ ಸಿಸಿಂದು ಅಬಾಬೆ ಜಮಾ ಅಕಾಂಬೆ ಹಕುನ ಅಂಬಾಬೆ ಟೆನ ಅಬಾಬೆ ಶಕ್ಫಾಗ ಒಟ್ಟೆ ನಾಳೆ ನೀವು ಮೂಲಿಸಿ ಜಮಾಕು ಅತಕೊಂಬಿಯಾ ಉನತುಜು ಅಸಿನ್ನಾನಿ ಎಚ್ಚರದಯ್ಯ ನಿನಗೆ ಅಷ್ಟೇ ಅಲ್ಲ ಕಂಡ್ರೆ ಊರಿಗಿಟ್ಟು ಬೆಂಕಿಯಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಸುಡಬೇಕಂತ ಮಾಡೇನಿ ಗಾಲಿ ಅವನ ಚೌಕಿ ಪಾನ್ಯ ನೀನು ಮನಸ್ಸು ಮಾಡಿದ್ರೆ ಎಲ್ಲರೂ ಮುಗಿಸ್ತೀಯ ನನಗೂ ಗೊತ್ತಿದೆ ಆಟಿಕೆ ಅಂತ ನಿಂತ ಮೇಲೆ ಎರಡು ಬಣಕ್ಕೂ ಸಮಾನ ಜಾಗ ಕೊಡಬೇಕಲ್ವೇ ಆ ಪಂಡ್ಯ ಕಾಂಬ್ಯ ಯಾನಿ ಕೊಸಾಬು ಸಿಟ್ಟು ನಜ್ಯ ತುನಚೋಕಿ ಪಾನ್ಯ mji wa kwetu jitayo ni ya kwetu hakuna mtu yote atakayeweza kufanya kitu hiyo ndio umesikia wow ya kwenu sio haina noma hii ngede anamta takandera bumi nela mzee anasema hakunaga hii nchi ni ya kwetu order ligeza sasa tulieni mtaona upatra wapas kurtili subutuni basi muone nini kinatokea mama shangaa watu vipi kila siku wanataka tu kututawala na kutulia watu wetu hata Mungu atawali kwa hivyo wow hai p***a nini kutuwa matu mtini nale kese gedda pana nadile gedda uro raj ragile aha leo wanaingia kwenye mechi siagaandaa watu wake ili wapambane na waone nini kinaendelea hey, watakaoshindwa ndio hivyo jetayo itakuwa imewakosti hapo sasa namba za hatari mzee baba alo kwani gani zama shule adogo ni shida huyo atawaburuta mpaka kieleweke haina mambo mengi dozi natembea alo bana ukuje chapo kinatembea dozi au ni simba watu wanakula dozi si mchezo wow mama yangu ashe kumbe walikuwa wameficha na mapanga mzee nani sasa wanataka wamkatekate wamcharange kama nyama e bwana idozi Yeah.
Alipewa kitu. Sir. Namna gani hapa? Kwana naamini. Huyo. Panga sasa. Dozi. Sir. Mwanangu, sio mchezo mchezo. Watu ni mtatani. Halo, huyo anawafuata waheshimiwa. Wajomba wakaunga hapo nyuma. Mzee baba, mbona tabu? Che, watu wanakula dozi. Twende sawa. Pigwa beto. Binti Amin. Hey. Hello. Hey bwana. Mambo haya. Aya. Yo. Kibo chandedere. Che. Aya. Bado nakuja. Hapo. Che. Kata nikukate. Hapo. Aya, sasa mbaki na watu wawili. Leo inakuwaje? Anawafuata. Hawa si ndio baba alikuwa anawaheshimu. Kaambia nenda mwenyewe. Kabili mwanamume aende mwenyewe. Kavuta ule mkuki akapambana naye. Wananchi akamwambia tulia. Maanake guswagi nitakuwa apelekwe kwa heshima. Sasa leo anaamua apambane naye. Potele mbali. Pande. Mzee uko vizuri? Awe, asha achia. Bomba ya moto hiyo. Limpa kitu. Hakuna hata mambo mingi. Biashara yake imeisha. Haya na inakuwaje? Yeye ndo mbaba sa mjuu. Unataka nikupe fimbo? Unataka fimbo ajetayo? ಇದೇ ಅಧಿಕಾರದ ಆಸೆಗೆಲ್ಲರೂ ಊರಿನ ಹೆಣ್ಮಕ್ಳು ಜೀವ ನಿಂತು ಇದನ್ನ ಅದನ್ನ ಸಂಘರ್ಷ. Shika na weba sinyanyu. Pambana. Kama unaweza. Pambana kama ni shuja. Ni kati dhatake ni mwore. Tumechoka na utawala wako. Tunataka tujitawale wenyewe. Tunataka tuishi maisha yetu wenyewe. Umesikia? Tena kuanzia leo. Biashara imeisha. Hakuna kutawala mtu tena. Hii mwia hariti rodo b**kira takani. Haa. Hina kia bikari rakta. Akaambia mtumwa ni mtumwa tu. Ulina.
lazima mnisujudie. Umenishikaga miguu miaka ngapi wewe? Una mamlaka. Ah, kajua. Ona bora afe kuliko kutawaliwa na wajinga hao. Ndio. Bora nife kuliko kutawaliwa na mtumwa. Nino. Nanike. Ndio manake. Biashara isha. Ah. Yan kwa nangai wato. Agambo na mjua huyo. Nina tangi maga. Huyo ndio Simba. Huyo unajua babake. Ulimuaga babake na mamake. Kwa hata ukifa ni sawa. Pumbavu kabisa. Tumechoka na utawala wako. Ndio. Imesia. Naye ndio alimleaga. Barikata. Asema hamna shida. Hamna shida. Lakini kizazi changu kitarudi. Sasa hata mtoto alimkataa kizazi chake kitarudi wapi tena? Hakuna cha kizazi wala nini. Hakuna cha kizazi wala utumbo. Mzee mkubwa biashara yake inaisha. Naam. Hiyo ni picha anaitwa Jetayo. Bombe ya nguvu sana kutoka KK Studio. Tanzania. Yaani WPS. Wasafi Production Studio. Ndani ya TZ wakizidi kumwagia vitu vya moto. Bila shaka binti leo anakwenda kufuata kitu yake mzee nani. Mambo ni safi bila tabu. Yaani wewe tu mzee nani. Yep. Paka hapo basi sina la ziada kama kawaida. Ni sauti ya Kinta Kunte. Mara sukare, mara sukare.